Akizungumza jijini Arusha katika ufunguzi wa baraza hilo, mwenyekiti wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa Tanzania amesema miongoni mwa malengo yatakayojadiliwa ni pamoja na suala zima la umaskini na mabadiliko ya tabia nchi. Masuala ya mabadiliko tabia nchi, climate action, kuna masuala ya quality education, masuala ya elimu, kuna masuala pia ya umaskini, kuna masuala pia ya ujinsia. Moja kati ya vitu ambavyo tutakizungumzia kwenye huu mkutano ambao tumevichagua kama topic maalum ni masuala pia ya uhusiano kati ya wavulana na wasichana. Kwa hiyo hapa pia nao ni swala tulijaribu kuliangalia wakati tunachagua washiriki wetu. Uhusiano upo, na kwa namna moja au nyingine idadi ya wasichana kwenye huu mkutano ni kubwa kuliko idadi ya wavulana waliopo. Stella Vuzo ni afisa habari wa Umoja wa Mataifa ambaye amefafanua malengo hayo 17 ya dunia huwa ni katika kutazamia namna ya kumulika na kumaliza tatizo la umaskini hasa katika nchi za Afrika kufikia mwaka 2030. Tunazungumzia kuhakikisha kwamba umaskini unaisha kabisa, utakuwepo ikifika mwaka 2030. Lakini ili tufikie huko inabidi hawa vijana washirikishwe, kwa sababu tumeshasema ni idadi kubwa ya watu wetu hapa, population ya Tanzania ni vijana. Hatuwezi kuwa na maendeleo ya aina yote tukiwaacha hawa vijana nyuma. Hata malengo ya milenia ili kutimizwa ilibidi tuwashirikishe hawa vijana kwa kiasi kikubwa. Nao washiriki kutoka mataifa mengine ya Afrika yanayohudhuria baraza hili wanasema kuwepo kwa malengo kutawasaidia kujenga uwezo wa kuimarisha vijana wenzao pamoja na kuwa na umahiri katika masuala ya kidiplomasia. Learn about diplomacy, learn about many values that... Tukijifunza kuhusu masuala ya kidiplomasia, tukijifunza kuhusu masuala mbalimbali muhimu, nafikiri ni mambo yatakayosaidia kuboresha maisha ya siku zijazo. Baraza hili la vijana kutoka nchi za Afrika msimu huu linaongozwa na kauli mbiu isemayo jinsi gani vijana watashiriki kutekeleza maendeleo endelevu ya dunia hadi kufikia mwaka 2030. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.